Sweetheart, naweza kasirika ni chenjo chinako nitakupiga vibaya sana. Wewe unanichona nisikianga kweli. Nimekuambia sikutaki. Sikutaki na uachane na mimi kabisa. Endelea na maisha yako, mimi naendelea na maisha yangu. Unapishana na mimi? Okay, tupatane kwa patanisho, si ndio? Tupatane. Haina shida. Haina shida. Ghost. Hey. Wapatanisho. Usini ghost. Akimola la, usini ghost. Yes. Ilikuwa tu kidogo niwapigie tu simu. Habari baba. Usini ghost ulorete chambo. Patanisho. Yeah. Oh my god. Ghost niko na swali. Kuna msichana ananisumbua hapa kwa simu. Amenicheza. Na nilikuwa naenda kumpeleka kwa parandisho direct straight away. Hey, Mungu ni mwema, Mungu wangu halali. Kumbe ni wewe. Nilikuwa nauliza hivi ghost. Huu msichana amekuwa kiniat break. Amecheza na roho yangu, anapiga teke pake pale, paka pale kila siku anacheza na roho yangu. Huu msichana alikuja kwangu. Akaiba karai yangu akwenda haja ndogo. Unanisikia? Akaenda nayo. To make the matter worse, nikadhani nimemsamea, tena karudi akachukua omena gorogoro moja. Gide, you are a man. Wewe ni mwanaume. Hiyo ni fair kweli? Si fair. Hiyo ni fair kweli? Lakini ushamtumia fair. Nilimtumia akasema imenyonywa na fuliza. Nikasema ni sawa, nikamwongezea nyingine pesa ngapi 70 po. Akasema nyanya yake amesema umbwa yao ni mgonjwa inafaa iende hospitali. Na wakaenda na 70 po. Ananicheza ama niachane naye ama niendelee na maisha yangu mbele? Ni ngumu, mambo ya mapenzi iko na maneno. Lakini so uko side yake ama? Uko side yake. Niambie tu kama uko side yake nijipange. Hapana, siko side yake. Mnaweza ongea. Lakini kusema tu kweli, huyo msana ananichezanga because ako na mpango kando kama 50. Kuna wamaka, kuna kuuza maji. Kusema kweli mimi sioni future hapo. Wacha tu nikuwe single. Kiti. Nikuwa nimepita hapa nikasema sasa hivi kuku sasa kuliko nipige nyongolo. Wacha wewe upige nyongolo. Jiseti na wacha mimi nitaenda na hizo majozi. Mimi nitaenda tu na hizo maumbwa. Unajitoki ni umbwa sana. Mimi sasa nitabaki tu tutapatana. Wacha hata tu niingie tu hapa hivi. Akukuenda nayo. Mimi kama mlee nimekupatia enda nayo. Okay. Fanya nayo vitu za patanisho, unanichekeshanga sana. Mungu akubariki. Asante. Sasa jani. Aya. Bye. Usinikose. Usinikose.